Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nionyesheni salamu ya Rigiji. Munampenda Rigiji. Munamkaribisha Meru. Ni nyinyi mlituma wabunge wa impeach Rigiji. Ni wangapi wamesema atuja kubali Rigiji impeachiwe? Inueni mkono mseme tumekataa. Bwana Deputy President, mimi nimekuwa karibu sana na rais wetu nikimuombea. Mpaka hiki nilienda naye mara mbili. Na hata saa hii ninamuombea kiongozi wetu ili shetani asiingilie awatenganishe. Huyo shetani tunasema shetani afanyike nini? Shetani afanyike nini? Hawa wanaume ni viongozi wetu na tunawapenda. Na tuliwachagua na kura moja. Hatutakubali watenganishwe kabisa. Na tukiwa hapa makutano Meru tunasema makutano declaration, no impeachment to Rigiji, na tunampenda sana. Na hatutaki mlima ikatwe mara mbili. Mumekubali mlima ikatwe? Mumekubali mlima ikatwe? Tunataka mlima iwe moja, Meru apate haki yake, Mukikuyu apate haki yake, Muembu apate haki yake, kwa sababu umoja ni nguvu. Bwana Rigiji endelea kutushikilia. Shikiria vijana wa Meru, tunajua kwa ofisi yako tuko na vijana wachache, ongezea wengine ili tufanye kazi vizuri kwa sababu tunakupenda. Na tuko na wewe leo, kesho na kesho kutwa, na hatukuachi kamwe. Asante kiongozi. Tuko na mjumbe kutoka Juja, anaitwa George Koimburi. Makofi. Hai hai watu wa Meru, amjambo. Wapi salamu za Rigiji, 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 Rigiji.